Madi, mambo vipi? Bwana shwari, niambie ndugu yangu. Poa, uko fresh? Mimi niko fresh sana. Hebu tuambie kuhusiana na kuwapatanisha Chidi Benz pamoja na Nay wa Mitego. Ilikuwaje? Mara kwanza kabisa nilivyosikia kwamba Chidi Benz atakuwepo kwenye Fiesta Kigoma, Tabora, Singida, nikaona itakuwa nafasi moja nzuri ambayo nilikuwa nimeipanga siku moja kuifanya, kwa kutanisha jamaa pamoja, kwa sababu unajua kila mtu ana uelewa wake. Mimi Nay anaimba nyimbo zake nyingi sana na niimba nini, lakini nadhani uelewa wangu upo tofauti sana na Chidi. Chidi anakuwa kama hataki kuelewa kwamba yule jamaa plani zake ni biashara yake ya muziki wake, ili kufanya vizuri. Hawezi kufanya kitu chochote kile kizuri kwenye muziki wake yeye mpaka amtaje mtu, na hawezi kukutaja tu wewe Salum Rajabu, lazima uwe star ndo anakutaja. Kwa hiyo akikutaja na maana yeye anakujua. Kwa hiyo ni kitu pia cha kukifurahia. So Chidi naona kama upande ule hayuko bado hajafikiria vizuri. So mimi nikawa na plan siku moja nimkutanishe Chidi na Nay, na kama unavyoona imetokea Fiesta. Hizi ndo faida ambazo ndo tunajaribu kuzizungumzia kila siku, ili wenzetu ambao wako nje ambao wanadhania kwamba Fiesta haina faida yote wajue faida zake pia ni moja wapo. Maadui wanakuwa marafiki, wale ambao walikuwa hapatani sasa wanakuwa wanafanya kitu kimoja, na yani inakuwa safi, pamoja na hizi hela ambazo tunazipata nini, vitu kama hivyo. Okay. So niliplan hicho kitu mapema kusema kweli. Uliplan muda gani kabla? Niliplani toka wakati imetoka ile nyimbo ya muziki gani. Ilipotoka ile nyimbo ya muziki gani, Chidi alipanic sana, alikuwa kama mtu fulani ambaye ana hasira na Nay. Akufikiria haraka kwamba nini maana ya Nay. Nay maana yake ni ngazi, yani apande akupande nini, yani wewe ukimjibu tu ukifanya chochote kile kuhusu yeye nini umemweka juu tena ngazi. So Chidi hicho kitu alikuwa yaje akifikiria kwa haraka, alikuwa anajua kwamba ni ugomvi wa ukweli wa nini, lakini Nay hayuko hivyo. Nay yeye yuko poa, yani yuko poa, yeye anakuimba alafu na mnapiga story kama kawaida. Ndio kitu ambacho mimi nilichokiona, ndio maana sikuwa na matatizo na Nay. Akiimba chochote kile nini, mpaka namwambia kabla nyimbo haijatoka wananitumia, kama hii iliyotoka sasa hivi kanitumia kabla hata haijatoka. Kwa hiyo nilikuwa naijua mapema tu kwamba itatoka nyimbo, Nay anasema hivi. Kwa hiyo niko natamani Chidi aelewe moja kwa moja kwamba huyu Nay plani yake ni nini. Akijua hicho basi wala asumbuki. Okay, so wakati wa kupatanisha ilianzaje? Usiku wa kwanza tumeingia Singida, tukaona twende club. Lakini kwa sababu tulikuwa tumewekwa hotel tofauti, lakini mimi nilikuwa hotel yangu, mimi nilikuwa na Kasim, nilikuwa na DJ Zero, nilikuwa na watu wengine ambao sijawaelewa. Lakini tulipofika club tumemkuta Chidi yuko kwenye sehemu nyingine kabisa ambao amekaa peke yake, na pia tumewakuta Nay, Sheta na watu wengine nao wamekaa kimpango wao. Lakini kwa mazingira ambao nimeyakuta pale ni kwamba Chidi yeye yuko kimpango wake, yani hakuna mtu ambaye anadili na Chidi. Kina Nay, Sheta, Papa na watu wengine wako kimpango wao. Kwa nikamwambia Kasim ndo akaniita, bwana Chidi yuko. Alafu hapo Chidi alinipigia simu kwamba mnatoka, nikamwambia tutoke. Kwa sasa tulipokutana mule, Chidi akatona kumbe nyinyi mmendanganya mnatoka, alafu mmendanganya mtoke, kumbe mmetoka, sasa nimewakuta huko. Basi akaja Chidi, tuko pamoja tunakula zetu raha zetu pala, nakunywa bia, mimi nikawa nacheza pool table nini, lakini kichwani nini plani yangu ile kwamba anatamani nifanye hichi kitu, niwakutanisha wa jamaa waongee. Sasa unajua tena mule muziki makelele nini, sema DJ yule sasa akaona kama machizo wameingia hawa nini, watoto wa mjini nini, ngoma zao ngoja nianze kuzigonga. Akaanza kupiga ngoma moja za watu ambao walikuwa pamoja, piga Stamina, akapiga pombe yangu, watu wakaruka sana. Sasa hivyo kuja kupigwa Dar es Salaam stand up ya Chidi Benz, wote sisi tukawa tunachana ile nyimbo, unajua Dar es Salaam stand up, put your hands up. Chidi naye kachana, mwisho naona kama Chidi kainawa kama anataka kulia hivi, ushaona. Nikamwambia Chidi, nyimbo imeisha, hii ni time ya kwenda kulala, tujikateni. Chidi anasema subiri kidogo bwana Madiwa. Sasa kati ile nyimbo inachezwa nini, Nay na anachana, anaruka nini, anafurahia ile nyimbo nini, na mimi ndo lena mtizidi kumtia mizuka Nay, yo nasikia duda hilo Nay, alishangilia. Niko Chidi naye pala kuna mtoto naye anashangilia nyimbo si nini. Basi kama calm down, hamna tena matatizo, nikakutanisha tukawa tunaongea, jamani
kesho jamani show tufanye hivi. Yani sijataka kuwaletea yale matatizo yao moja kwa moja, nilikuwa nawatoa kule kwenye ugomvi wao. Kesho jamani tufanye show kali bwana, si unajua bwana, watu watuone nini, tupate dili nini, ndo maisha yetu bwana, tusitaniane jamani kwenye hizi kazi, story nini za hapa na pale. Poa, muda umefika, kila mtu kajikata kulala. Lakini plani yangu ilikopo ni kesho kwenye show pale, kabla ya Chidi kuimba, kabla ya Nay kuimba, wale jamaa nataka niongee nao. Kweli ndo nilichokifanya. Tumefika pale, mimi nilikuwa nimesimama tu na Shilole napiga story na Chidi pembeni, nikaona hii ndo time nzuri, nikamtafuta Nay, nikamuita, nikamweka pale kwa Chidi na Shilole, nikawapiga picha. Alafu nikamwambia Shilole sogea kidogo ili nipapige picha wawili, nikawapiga picha wawili fresh. Nikawaambia nyinyi sikilizeni, huu muziki afu kila mtu ana maisha yake. Hakuna mtu ambaye atakuja kukusaidia wewe Rashid kwamba eti bwana ufanya hivi fanya hivi, si nini ndo utatoka. Hakuna. Wewe mwenyewe kwa ukubwa ambao umekuwa nao una uwezo kujiendesha. Huyu anavyoimba kutukani, anatafuta maisha yake, anatengeneza la yake. Naye kweli naye akasema mimi bwana, mimi natafuta hela bwana, mimi sina matatizo na mtu nini. Basi pale zikaanza shangwe nini, makofi nini, wakapeana mikono, wakabadilishana namba za simu, bata likaendelea. Chidi anaimba juu, naye anashangilia, naye anaimba juu, Chidi anashangilia. That's why. Okay. Yeah. So baada ya hapo waliongea tena? Baada hapo kwa sababu show ilikuwa tena ndo shaisha, najua si ndo tulio perform mwisho. Aswa Nay, mimi nilipomaliza mimi akaimba Godzilla Nay. Kwa hiyo ndo watu wa mwisho. Kila mtu aliingia kwenye basi lake. Kwa hiyo hatukufanya kitu kingine chochote. Ila leo nimewasiliana na Chidi sasa hivi. Sasa hivi hapo. Kanipigia simu Chidi, ameniita kwao Ilala kule, ananiambia nitamfuata. So nitaenda kuongea na Chidi kitu kingine ambacho nadhani pia nitakujulisha. Au sio? Bwana, shukrani sana kwa time yako kwenye IOTV na millardayo.com Madi. Bwana, nafurahi sana IO.com. Au sio bwana? Kunitembelea kila time sehemu kama hii nyumbani kwetu. Au sio bwana? Safi yani. Au sio? Fresh man.